Thank you so much. Wow. Yani wametumia Mungu. Nisiseme kitu. Nitasema na mtaona mimi ni mbaya. Wacha niwaambie kitu kimoja. Nilianza dance nikiwa mdogo. I was 1 GB. Hii sijui imetoka wapi, but I think nguvu ni bidii hapa. Na bidii ni muhimu. Angalia hapa mbele kama nadanganya, kama si bidii ya mikono. Ufupi na urefu ni ya Mungu. Hii kama kama bidii hapa. Hakuna kuongea in tongues. Utaongea utabaki tu mkono. Yes. Tia ndugu yangu, tia bidii. You are almost there. Saa hii hata wewe shikwa polisi mkoda kujia. Saa hii hakuna. Yakiona tu hivi. Afande. Sai hata saa hii nimekutana wengi kwa barabara. Kwanza namwangalie jingi sura mbaya. Nabii Holy Spirit tulia kidogo nikidili na physical things. Hallelujah. Bwana sifiwe. What okay, sir. So the menu spread. Understand this? Yes. So tafadhali nataka mnisaidie kukaribisha bishop, our host bishop, ndio aongee na sisi kidogo, si vizuri? Mwenyeji pia atuambie venye kunaenda, maybe anaweza tuambia hii launch ni wasi gole kukoro onge. Upeo kila gala vile na chia ni a postpone launch ni. Kandangato dhiyo dalaki. Kiyero pika mwani kwa kwatamo reke, pesa mewa yero wan. Emmanuel, pesa ni tiyo? Doge kama? Kabisha poto ni tuwene nyumbani, situ nani? Doge kama? Makopi mazuri ya bishop anapokuja kutuongelesha kidogo. Arua kibaba, arua kiainya. Hello kama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Tumeshukuru Mungu sana na moyo mkunjufu na moyo uliojawa na furaha. Natumai kwamba vile amesema tuwezi kupostpone, lazima tuendelee nayo hata kama tuko na milioni 10. Wewe pia yako ambaye uko nayo ukiongezea kwa ile baraka unarudi nayo. Amen, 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 amen. Yeah, so na that maya kwamba kuna wakati ambayo vitu vitakuwa sawa. Nishaongea na mwenyeji na mwenye sherehe pamoja na wale ambao wanahusika. Yes. Sababu yangu ya kuongea saa hii, number one, tuliambiwa hii kitu kitambo si saa hii. Tulijua na tumeombea Mungu. Number two, as a ministry, we support young people. Amen. That are coming up with talents. Amen. Because God only feeds people from talents. It's from your talent that God will use as a source to bless you. Amen. And inside of us, God has deposited more than one talent, more than one gifting. When God blessed Adam and blessed him in Eden, he made sure that there are four rivers. So there are several things that God will use to bless our lives. Yes. So we encourage young people to rise to such platforms so that things can go on well as God pleases. Amen. Well, let us stand together and stand with the man of God. Number two, we have our pastors who are hosting him here, and they are coming. Me, I've come to render my apology. Just my presence won't be there, but my contribution will be there. I know you are asking that next. Yeah, because there is a bishop friend who was really stuck on my neck that there is something I need to help him do shortly the other side of Babadogo. But I'm not sure naweza maliza sangapi. So imebidi ya kwamba nikaombe na nimsamaha na nimwambia kwamba niwaambie tu ya kwamba mmekaribishwa na Mungu akuwe na nyinyi na kila kitu fanye kama tuko huru. Amen. Amen. Na usiharibu sherehe ya mwenzako na nyuso ambayo imekuwa na kisirani. Tengeneza tu uso yako hata kama tumekuangalia. Unakuona kama mtu ambaye anaweza kutoa pesa na atupatie. Tengeneze nyuso. Na Mungu akuwe Mungu. Si ni sawa? Amen. Sambarikiwe sana. God bless you as we continue.
I know I'm with you, and the pastors are soon coming in. Right. Vile tulikuwa hapa tumefanya moja mbili. So God bless you very much. Asante sana Bishop. Mungu akubariki sana. Nisaidie kukaribisha wageni wetu wanapoingia watumishi wa Mungu kwa makofi tafadhali. Nisaidie waimbaji tufanye vile huwa tunafanya. Kwa nyundo kwenye Yatelo Sedonjo. Get a very good Bishop guy. Bishop Brown, karibu sana. Na watu wako naona wameingia. Na leo ni leo. Itabidi viti vingine viongezwe tafadhali. Viti viongezwe. Yani majirani what? Leteni viti majirani. Majirani leteni viti. Then Bishop what kibar anka he said auto cut but at anabolo anka bakindu and kiwok the walk kero konyoki kiwok the walk ora ana timbra na hero kama haya nataka tuanze tu vile watu nafanya na waimbaji wenzangu na wale wageni wamefika na ninafahamishwa kwamba kuna wageni umeingia na majina yao watafika hapa kwangu haraka iwezekanavyo. Na waimbaji kuna wale wamefika wado achaka chaka mondo watime kaka watime kacha donge kama anajo wewe wewe tena donge kama ano wado na watime kama ano da chako gi okay ngeka neketa nege be machika do na kile ja wewe madume guest singer nikato kono kwa kichako ile temene Mana ministry, you the power of mana. Can I let me not go there? That's not my area. And mana kahine jadolo. God has given us different talents, don't we? And come here, man. Interiorijo. Don't go get bijo. Ati chivo giva. Ati chivo. Amen. Atakum sa tokarabisha. Mtumishi, evangelist, mama yetu na mheshimu sana, alianza hii kazi uimbaji kitambo, na mpaka wakati huu bado yuko hapa, ni Sadoka karibisha Angelina Silvano! Karibu sana mama yetu na kutonda sana, wewe kuja, tufanye kazi pamoja, naona watumishi wa Mungu wanaingia, Apostle Joseph Nyamundo, Mana Ministry, Ochipoka motielo re, emohe, mopuko re. Mira, kia laja tala meleka kuhuna ama bere. Kiu kukwe Manuel, ambu para uru anika. Anana kenda, vile kenda, kuhuna kati unka na madama. Adama wewe yao. Nyamundo, apostol, aluor, nore lagi nena, se luor. Aruwa kibaba. Lema kaitiana, loka malaika uwe kodi. Amen. Hallelujah. Waimbaji wakuwa tayari, watusaidie. Feni Oyugi ameingia kuwa tayari. Leo nataka iende moto. Itakuwa na wataja moja baada nyingine. Karibu sana Silvanos. Inyeni kumanarume godi. Hey, gimowe. Inyeni gima mi aerigo. Gimowe. Hey. We bita cha. Yigma. Awu joka roo uwe kudye konani. Kene roo mari Joseph Maria. Ne. Kufanye kuja karibu kuja dikika usimo na kiluri jowe timelela yuginje kristi lukumu jowe ni nakaluo nyamange daudu ninyalo bedo kingirenga ame kinyo kwa ni president general kaka chenizu president wawiru iye kwa president kwa wawiru president kawa di urupa kujiteko chongepeji wada lembu. We IG piga magoti chini IG. Minister for sport weka magoti chini kila mtu. Chini. La mnuru pe president ana noka nyanyanga. Kitanda no. Awi joko karachi. Tetende tu ida ada tema gimora kuro wogi bishop moko. Ida tema gimora. 24 wogi bishop moko. 23 mangeyo. To wache na ni atema ne. GMC lakini MC na hayo matin. Abiro ngia ne wajo. Adi wogi bishop marekaga apostle. Nisani kanya sawo yiye wakadadhi kimadhi temo. Weka mikono hapa juu kwanza, weka mikono juu na kau bishop sitaki kuongea juu na ishiu mafuta
Apostle, there is power, this presence of the Lord. I'm protected physically and biblically, yes. Where can you? Makopi mazuri ya Silvanos! Karibu sana, nakupenda sana. Wadu waki. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Don't know what you. Watch me. Naweka hapa. Kwa majina naitwa Angeline Silvanus. Naitwa Angeline Silvanus. Lakini siku ya leo nimekuja ku support my son Dennis Gobisayuni. Emmanuel mwenyewe. Sasa kwa nini wewe unapenda tu niimbe nyingi manyie sio yingine? Nyingi manyie ni ya biro kamani. Na ndoko na rawu kimarijo hicho. Maka katerize manyie the general. Kwaika bali. Taimba tu. Yes. Na hiyo wimbo lazima utarudia. Juu naona hiyo wimbo ndio bado watu wanapenda. Yes. Lakini nimeipita kitambo niko na zingine. Sasa vile watu wanaipenda naona inaweza kunipeleka mbali. Amen. Au inji kuna goe kabla ile ukikenda unjo ka roho mwa techno. Haya. Basi mawero. Watu ni kukugetia limo chako kwa 100 time. Mimi ndio nimeimba nyingi manyen. Saa zingine watu wananiona pale nikiusa samaki. Saa zingine wananiona nikiusa kate na wajui talent yenye iko kwangu. Sijifanya kama waimbaji wengine. Wawezi kaa barabarani tumbi ikiwa biga. Mimi nimekubali nikae kwa sababu wesi imba bila pesa. Lazima. Amen. So bisho meko parwa gi moro bahasa bi no kama haya ke ke pastor tarko di ko ismane ju kana tengo ni pesa uti Yeah.
Asante sana, asante sana, asante sana. Aya, kama vile huwa tunafanya waimbaji wanajua kose we kama nato ogolo gini neto confirmation darakarago wano kwa chandre, wano kwa chandre ada confirm kujo yalo kwa uono apostle, I want to see what the way you're going to bless us. Wase with way ya uwe wase with apostle kwa uden kodi, launch na next week enana kamano kamano either week, don't worry kamano. Give number. Now, Emmanuel, where number and pesa go ya kidogo? Emmanuel! Now, Mara and pesa, because I get a Mara. I put on me, eh? Be my chicken, Emmanuel, in his. Ma. In the shua. Oh, in shua, Cody. In shua, Cody, wow. Can't you do any? No chandel, Malaga, Mokobe. That's a pesa kai. Can you get them a little way dance a kid? Can you bury us? You never got a leave by your pesa. Oh, can you? Ni power jini wa pindo pesa kabisa daga kama go reba rat si moro wa go wa go road show ko ngara rabe kisi na par mara ume na kwa kwa chaka par ni mara mera si dina uso 110 ima yana ni mara ni uso 70 mara mara wonder singa pa ya lugo lugo pesa Judas uge watch no what the ministry but if I announce eh Judas uge watch reba amen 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 eh. Alafu mmoja mwingine ambao anakuja jipange sasa anaitwa Pauline yuko area. Eh. Ina wonder ama ndio lakini aseme nini. Ingine kitu rako yuko na akina timu na lakini en Yesu. Amina. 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 Mm. Bang what are my praises? Go on praise worship. Mhm. Owe mondi. Wada pako nya sai mondi kose paka to lor pi kose lor twangi ko dongi. Yet in praise, oh my God, God comes down in praise. And when he comes down, he can never go back without doing something. Amen. Can someone say amen? When he comes down, kidding or ito kibiyudo. Like if you give it a lot, you're going to go okay. Say amen. Amen. Toa ndugu, toa dada. It's fuku marasa da. Achame mokobele. Kasa da kanto gilinko da. Aya, asante sana. Nataka karibisha Paulina akuje, anaona kwa nyuma yangu, si ni kweli? Ako nyuma yangu. Tumpigie makofi sana Pauline anapokuja kutubariki. Eh, hey, asante sana. Leta sana mikono. Fantastic. Aya, tengeneza hapo. Alafu mtu mwingine akue chini hapa na kitabu tafadhali. Iandikwe chini, sitaki kesho ikue, kaka nilitoa ya zangu haikuandikwa chini. Tujue hiyo, si ndio? Paulina. Yatiwa Paulina urefu na ufupi. Ni ya Mungu yatiwa. Mimi kato wanu panka marathi. Bisho, urefu na ufupi ni ya Mungu. Hapa tuingilie. Uweze sema Mungu nipate mtoto mrefu, mtoto mfupi. Ah. Yasai kile kako ngeki ya ndonge, lakini kunono kupanuka. Yaruo bidia mkono baba kanyonge wei tanks the dono bidia meda baba bidia meda donge bara costo ina ne rokibira ke kumane ya yabiwa nin 1 GB donge ki part no bidia sadi ni 1.2 ipira baba amen makofi mazuri anapokuja kutubariki Paulina karibu sana yatiwa moni gwedi wa ero kama nanya alafu feni hallelujah feni kwa ready. Kwa majina naitwa Pauline Makodio. Zangu ziko yote. Kwa sasa nataka kuimba yenye hamujaona kwa YouTube. Iko na kikongo ndani. Ehe. Na tutaanza na kijaluo na tutamaliza na kikombo. Praise the Lord. Amen. Haya twende. Ne DJ, get gini, what a chum. Hallelujah, amen. Hallelujah, Hosanna, hallelujah, amen.
Yesu. Amano rumba ya Yesu. Keni makare kombe toki Yesu. Keni makare kombe toki Yesu. Engi mamo mia, engi mamo chile. Sana igwedu agwedo kor nyatiwa imetoka ametuma kitu imekuja unaongea unasema raka bana ingati watch gina pesa wapenda na bisima gusi ngaraka dali hotel kon ile unine job amen confirm nyaka gini ne di baba mae yomi anka. Bimedia yuko wapi? Mbaji pia ametoka Bimedia Radio kitu kama hiyo. Bimedia, karibu sana. Piga makofi kijana anapokuja. Hii shati watu wengi ndugu yangu hii shati wewe peke yako uko nayo. Hii shati hakuna. Angalia round. Hata prophet wabaya wezi bai, prophet wawezi. So you are one in a million. There's a reason why you are here. Representing Bimedia. Kendo king ko kinyalo go mommy wanje to biro kosa na wote. Kanaka you support these people, okay? Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Alex E. Amani. Mimi nimesikia umetoka pale Bimedia FM. Emmanuel rafiki yangu sana. Nikaona licha kwamba tuko na msiba, acha nije. Nihakikisha kwamba nimewakilisha wale wenzangu. Wapande ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jomani nimwambia ta kumaliza kwa haraka haraka maana najua kwamba kule kwenye mkutano na ngojea kwa sababu kuna wale wanasafiri leo ili kesho mambo iweze kukamilika. Kwa hivyo naomba usiniambie hapo mwisho maana namba nitaondoka nayo, taonana naye baada ya siku kabla siku ishe. Umesema namba? Namba ni pesa. Bwana subiri kidogo. Mimi ni Mchaga. Sawa ndugu yangu, nasubiri. Kutoka taifa la Tanzania lakini papa Kenya.
Ngoja, umetoka Tanzania. Suluhu hapo na deni yetu. Haya, sawa endelea. Silimeleta suluhu. Ashasuluhisha kila kitu. Amesuluhisha? Amesuluhisha kila kitu. Mwambie asante sana. Naomba niwekee wimbo tafadhali. Naomba tu tusimame sisi wote tukisema na ile ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kwamba tumegundua kwamba tumezoea waimbaji kama kawaida burudani. Lakini siku ya leo nataka huu wimbo uweze kuhudumia ukachukue personal. Ya kwamba kaweze kufanya kazi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingi huwa tuna ndogo ndogo na hizo ndogo ndogo vinaweza kuwa funguo wa maisha yako bila kujua. You're right. Ah, naomba tu tunyanyuke kwenye miguu zetu. Nyanyuka, nyanyuka. Saini na sauti tafadhali. Sauti ba. Mashua sivo, pale bahari. Kiswahili, si mdomo yani, mdomo yetu. Nimesikia niseme ileo juu. Hey, leo juu. Ile wepi. Leo? Suluhu lazima suluhise hapo. Suluhise tu, suluhise hapo. Naelea juu. Naelea juu. Mwana niko ndo wewe. Naelea juu. Naelea juu. Katupe tu matek mwana juu. Naelea juu.
Amen. Thank you so much. Urjani mzuri. Emmanuel, you are blessed. Me, my Lord, still going out to Tanzania. You see? There's power. Power. When I talk about power, men of God, wala wakama bed, they know. What is power? Niyano wakama power, nijo we return it to you. Power. And I'm going to list, I don't know, kueke. Fans, kona, naka gora pi. Ni kaka, kutu kaka, tima mwana ni. Generali, nini? Tadono kama wani kodi, kuna makata kamera. Gida, kumida asha. Kikigine ne. Amen. Nataka nikaribishe mwimaji mingine, na kuna wageni umeingia kwa wingi sana. Tutawaita, nataka ni adapt kwa usuluhu. Wageni umeingia kwa wingi sana. Naam. Tutawakaribisha. Amen. Sana, nataka nikaribishe mwimaji mingine. Jewer matri ninya inya, jewer maduong mo aluoro, ubiyo gwedu wakai. Jewer, are you ready? Are we ready? Are we ready? Makopi mazuri napo karibisha. Kaburaribisha nana naituwa Feni Oyugi. Makopi maku. Karibu sana dadangu. Karibu sana dadangu. Utubariki. Waibaji wanelewa lewa tuimbi nyimbo full, sindio? Dakika mbili tuisha maliza yo story. Kuruse ni kule nguwa kini tumio adola mabeta wero full. Doge kama wana posolo nyamondo. Kuruse ni mithi kwa kamega cha wangi. Niki waya wako tapiro follow. Amen. And kodi jadolo. I talk like that because we understand one another. Amen. Ukiro na mgeaji yako. We know one another. Apostle Bob. I don't want kuingia pale kidogo lakini. Nitakuza kidogo. So huyu mtumishi wa Mungu. Ukituona hivi tumekuwa kwa service asubuhi. Si ni kweli waimbaji? Tumekuwa kwa service, tumeimba. So hapa tunaimba tu kidogo. Alafu leo ni praises tukisonga mbele. Alafu next someone dead kwa tayari dichuo. And mwana kama injili. Take bora tayari. Karibu sana. Makofi yake anapo tubariki. Karibu sana dadangu. Arua. Thank you, Yesu. Amen. Feni Oyugi. Nyaro Migori. I'm gonna make you mine.
ndugu ametubariki hapa na 500 shillings kitabidi sasa tuiseme na tafadhali naambiwa hapa na ministry of finance kwamba kuna wengine hawajatuma hela anawachuka dear and general amen ngatumone kuna chimo di kuibiro tera beo ngeja tumoro anakuweri kuibiro tera beo onge lakini kama kasi kama I'm sorry I'm just joking anyap mali vina lawa ya vio pio kini kita meki bro nge amen anigiro mtakatifu ka aleluya chien kikoni na katikati aleluya sema amen usipo sema amen unasemanga wapi sema amen umepokea muja pokea umu tuwe sadaka hey mama yangu wa santi kuna mii kwenye roho aleluya aleluya minister finance ananiambia kwamba kuna sio kama kuna delay kama ni delay ni sawa kuna wale wanasema wanaweka kwenye ni mkopo kwenye runinga simu rununu suluhu kwenye rununu airununuki yes haifiki ndugu yangu haifiki haifiki tusiite jina yako tusiite amen. Kabla nifike kwa bishop, apostle, prophets, teachers, pastors, evangelists. Ingine ya saiberi ya. Ya sana watulia apostle, teachers, what the evangelists kate kama yudo. Erigutuwero, man. Kapatikana pali, amen. Kwa evangelists wero patikana pali blani, amen. Yani Dawudi, akituma yopesa, Dawudi. Dawudi. Alikuwa wakati ule. Amen. Kuna revelation plan ni kujia apostle. Nubiru na kama. Nungu huku mdaudi. Nungu huku mbrown. Nungu huku mini. Brown. God did this to Pastor Brown. Then wanya lasa umemu. Is it possible? Yes. Why do we always? It's not bad. Talk about it. It's okay. Chimuro wanya ni kaka chenize. No meal make it mobile work. Can I tomorrow? I said to him, I'm trying. There's a time I tried when I started dancing when I was Yakitambo said when me baby talk, that's when I started dancing. Me baby, I'm not gonna eat. I would take a better wood to come. A part of the wood for a check with the camera, amen. Then I'm trying. Chicken or knee. You need to talk. Can you say that's back over here? But again, you got a warm, amen. And I can caribishe, we invite you in. Kabla ni caribishe, first preacher of the word will come and bless us with money. They don't look a one up a yalka. Because I love you. He's always, he's the servant of God, he's a brother. You see? I know you. Niaje pasi. Pasi maneno. Okay. Kora njoka kwa auto di kuatuma. Auto di kuati yawa. Ndani ni karibisho mbaji mingine. Akuje kwa tayari. Nilisema nani yule? Nilisema nani? Injili. Makopi ya injili. Uwane ndede abika. Ero kamana yenye waeri. Maja injini, maja masira. We love you. We recruited him into our team. Kamano ya mwana. Ate, to wapamo. Simokula sani, to wajaja mbele. Kwa chande, 2 hours, we praise. Meja, jema maji ngini na kamini. Kata maki ni kama. Samuel Mwandeda. Samuel Mwana Mwandeda. Apunguza ya masira kidogo. Thank you for that. Pungusa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Team. Amen. Neno kutima kajewe lakini jawe. Iwe, but please say it. Kitu mumia we. Kitu mumia. Mwesa se chwala. Come on. Wacha wacha. Kitu kinu ka. Kitu kinu ka. Kitu mumia we. Come on. Kupaki Yesu. Amen. Anikinya Yesu. Yes. Anyalo timonende. Yes. Anikwe apostol. Udindo. Okay. Kawe mulo kanisa. Mangenyo katwa dhe. Kena mna ngoma. Kate mia, lima kukita. Nini karaposo lukatwa, au njoka yote. Uli miketu mchu. Mama, rima siya. Mano njini, ole, njini teko. Njini, njini. Mai njini, jamasira. Jamasira. Njini njiso jamasira. Njini, njini. Ay, Jimmy, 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 J
injili hono Rahim urwako injili dala Ah injili Sara yero injili Kari injilo kelo isaka Injili o injili o Amano o injili Injili o injili o No wabiru yelo injili Rahim urwako injili dala Ah injili Sara yero injili Kari injilo kelo isaka Injili o injili o logistic equipment as well, but now, according to Robin text sheets, everything is okay. Amen. I want to invite one of our guests to come and at least me wa dollar. Now what you dear? We tell Robin it here. I don't need you to know fair. I don't got. I talk a bit on Uber. I look at Waka. I need me a lot of money. Change the dollar. I cause a little get a Uber. I don't. Sasa progress ya sasa ndani sasa Daudi Daniel na mara baada ya Daudi waachira pingira amen ana ndo apostle morongi lakini ukada lungi sana nataka nikaribishe mgeni wetu wa kwanza kwa kapa kibao sana na nimeambia guest of honor pia amefika ni MCA wa area amefika anaingia polepole kifika pale kwenye lango kwa biroro wake kwa mie melur makore kwa ndongi to ya Kaisari na peo Kaisari? Ya Mungu na peo yao? Mungu. Hivyo tu. Yeah. Nisiende sana. Nisari ukaribisha utumishi wa Mungu. Ni mwinjilisti. Ni apostol. Ni mwimbaji. Doctor. Hey. Apostol. Pastor Bob. Karibu sana utumishi wa Mungu. Mpigie makofi na Mungu. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. First of all, I'm
love the Lord to be here. I'm a grown man, but maybe kuna wale atujajuana at a personal level. I'm called Pastor Bob Kwanya. Praise the Lord. Naona MC akiingia, si tusimame kwanza ingie ndo niendelee. Naona ndio anaingia, tusimame tupoe heshima yake vile tumeambiwa. Karibu sana MC. Huyu ni MC wetu, our guest of honor. Karibu sana, tumekuwa tukingoja sana, wakati imefika. Karibu sana. Tunampa kofi mazuri unapoingia. Yes. Yes, karibu sana. Karungeru ya dulu, karungeru baba. Ibn College ya dulu, mheshimiwa. Thank you so much. Karibuni sana. Mata kutie viti wale umekuja nao na sekiti pande ile. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana MCA. Maliza kwanza ndio niendelee. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo karibu mheshimiwa. Nilikuwa nasema ninaitwa Pastor Mchungaji Bob Kwanya, nimeokoka. Tuko pale baba dogo, Bwana ametusaidia. Yes. Emmanuel ni rafiki yetu, amekuja katika ibada zetu, tunamkaribisha kama mwimbaji. Na pia kuna wale waimbaji wamekuja, Mungu awabariki sana. Mimi nilikuja. Kaka amekuja. Yes. Waimbaji wamekuja kuja, karibuni sana. Pia wakati mwingine tukaribishane. Tumekuja kwa sababu it is good to support our own. Yes. Praise. Amen. I know situations. Haitakuwa mzuri, hadi si mzuri, watu wakusukumwa. Lakini it is powerful to support one another. Amen. Amen. Kwa hivyo wacha niimbe kidogo tu, mimi si mwimbaji vile anasifu sana. So msifikirie nitaimba sana, but I've also tried. Mimi nimehubiri. Unaimba? Nitakufanyia video. Yeah, kuna video. Tusimame tu juu, tusimame juu. Ni mtumishi anaimba, tusimame tu, nyanyuka na nyuka. Tusimame. Wimbo wangu unasema Mungu amenitendea tena. Bwana amenitendea tena. Ambe jirani yako atakutendea tena. Atakutendea tu. Kumaanisha. Kwenda kidogo. Kristo ndio chino. Amefika makofi yake mazuri ya Kristo. Amen. Huyo ni mama yetu. Glory. Amen. Haya, Mungu atakutendea. Yes. Amen. Come on. Hata kama atakutendea katika mkutano wa leo, atakutendea. Hata kama tumekuja launch, God can do it to you. How many believes in that? Sema Bwana atanitendea. Bwana amenitendea. Haya, weka subscribe kwenye trend tena. Makofi tu mzuri. Weka tu sauti nzuri. Haya. Tunasema amenitendea sote. Amenitendea tena. Tuseme pamoja. Amenitendea tena. Huyu Yesu. Amenitendea tena. Sikia sauti ya juu. Huyu Yesu. Amenitendea tena. Haya makofi mazuri. Umekuwa wimbo wangu naimba. Yesu wewe wimbo wangu naimba. Wote wajue ulionitendea. Wote wajue. Jina la Yesu. Amina. Bwana atakutendea. Amina. In the name of Jesus Christ. Amen. Thank you so much. Sioni brother Emmanuel. Ama anapokea wageni. Niona tu wapi? Emmanuel with us. Unaakilisha. God with us. Amen. Iko wapi? Inazunguka. Naangalia na ngalia. Nike. Security was sawa mlisema. Yeah, iko sawa. Amen. Basi tulikuwa tumekuja pia na mchungaji, tunahudumu na yeye. Mchungaji Omedo. Lakini kwa sababu ya muda ametoka, ameenda. Lakini yuko pamoja na sisi.
Bwana sifiwe. Okay. So tumesema hata kama tumefinyika wacha tukuje. Yes. Na sisi tumesupport na 1500. Makofi ya mazuri 1500. Waje kidogo mtumishi. Sio ne miamu mbati kaka miamu bese nataka unakwami unaje don madu unakwami ese how can we just do like that the, how can we allow the presence of God to go, the blessing of God like that? It cannot go, you have to tap it. Yes, I know that Apostle Brown is getting me now. He's getting me. Apostle Brown is getting me now. Na mtu msi jakuja kwa madhabahu yako. Bila kuweza kibasa batini lakini abirubiri na kabii. Abirubiri na kalimi. Na kalimbo. Kaka yeye Brown is with the tao. So you cannot bless me chini ya tao tao. Ama ni change sauti. Oh, sit alta baba, sit alta. I want to do this. Tumshindikishe mtumishi wa Mungu, si ni kweli? Sasa tunaanza na pastors, apostles, prophets, doctors, invigilators, as a deal. No. We just want to kitu kidogo tukiweka tu kizindikisha. Au waimboje acha nini na sisi tuko sawa, si ndio? Lakini kwa watumishi yale juu. Anza na wachungaji, Pastor Eric. Huyu ni chairman wangu. Oni chairman. Huyu ndani nilea. Amekulea. Yupo mimi. Oni. Atakulea. Huyu ndani nilea. Hata mimi umenilea. Huyu ndani nilea. Nilea. Usinipe lakini weka hiyo imbe kimbali. Gola. Chandiko. Iko. Haya. Mpaka vijana wamekaa. Hizi kitu ni ngori. Wanachapikia 50 hapo, mwekeje 50 hapo sija. Haya, dadi wangu ndio hapo. Kuchapikia 50 tu hapo grade. Dunga tu eh. Eh, tuma ni. Namba sina boya yangu. Acha muda, acha 50. Hata sioni. Weka. Haya. Ya, tunaweka. Aweke mbili. Yeah, you know, I do a little lucky. Apostle, sawa. Apostle is working on it. We should have the deal number. Bring ten, apa. Abisa. Meshimiwa, I will come back. I know. I feel the power. That is. Tunaweka. Kaka Janice, 1, 2, 3.
Oh, mo. Usted me está. Pues se mató mami mo anjeli shida. Producer la sebo kaya kada si. Neta kuanza. Oh, mami. Bon sinimor. Sawa. Reuna. Ah, se kuri ni kanya madi. So this is Emmanuel, God with us. Munga amemuinua. Mimi kitu kwanza naangalia sana Mungu amemuinua kwa sauti. Oh. So kuna mheshimiwa amefika na kuna raka nje waheshimiwa wetu kuna raka kuna shughuli za kiserikali kuna kule. So alikuwa amefinyika sana lakini akasema lazima afike tu akuje kusupport ndugu wetu. Yeye ni guest wa kona wetu najua hawezi kuja simama hapa ile 5 10 ama 20. Ya nini? Mheshimiwa, yani kusema kweli, by the way, I don't say Brown sisemi jina mtu sahi Pastor Brown. Sorry kuita Brown. Nasikia nakosea. I need to call Apostle Brown ama Bishop ama Doctor. Mimi niite tu paka chaniza mokee with that. But nakupenda sana. For the first time seeing you but naona kuna unyenyekevu ndani yako. Sema amen. Unaelekea juu. Hallelujah. Upata mheshimiwa mwenye anakuja kusupport Emmanuel tu. Sio nitumie jina ya watu wa nje nisitumie. Waimbaji wa Kenya. Si Rose Muhando unaona? Mheshimiwa mwenye kwa kwa serikali anakuja kusupport Emmanuel. Mpaka akakuja na watu wake. Sio ni Mungu. Mimi na changu si kwa na mheshimiwa. But what I'm seeing here, I'm doing my launching next week. I must. Mheshimiwa, nitatoka na namba yako hapa. Mimi ni mnyenyekevu sana. Napenda Mungu, nimeokoka. Nilikuwa muizi. Na Mungu akaniokoa. Nilikuwa msherati, Mungu akanibadilisha. Amen. Tupo na ndaka kaka chedi. Ukijua story yangu mtabana natoroka hata. Huyu wako mbaya. Basi. Nikiamua tu sahi hapa. Hapa fika karibu na wewe. Nikifanya hivi. Hapo ilikuwa nafinya watu. Lakini Mungu ni nani? Badilisha. Karibu sana Lolwe TV. Mungu Jakadongo. Makofi ya Mungu Jakadongo Lolwe TV amefika hapa. So meet kitu on Sunday, One TV one day. Kiki go nikitai baba kita unena ya wapi? Daone. So, mheshimiwa nataka nipe nafasi kidogo MC wetu. Najua MC ungetaka kutuma ungetuma. Si ndio? Kwani kutuma 1500 nini? Hawezi kuja kwenye 1500. Tukume tu kweli. Mungu atakubariki kaka. Kuna vitu zingine Mungu hawezi kuja. Anatuma malaika. Nikie kaka. Yes, it's true. Apostle Amonde. Nyamonde, yes. Kuna vitu zingine Mungu anatuma. Malaika wewe enda Kenya Nairobi shughulikia kaka haraka aende. Lakini ukiona sana anakuja mwenyewe. Good smart zetu mwingi. Nataka tumkaribishe guest of honor wetu MCA, the current MCA. Na kama pia unataka ku MCA hiyo tu next year hiyo. Si hapo okay. Watumishi wako. That is it. Take this way unapokea hapa. Huyu ni apostle. Huyu ni apostle. Hey, na kwa hivyo nyumba yako waimbaji. Ile uone ilikuwa inaitwaje ile tuliimba ikaanguka. Jericho. Waimbaji wanaimba na our opponent anaanguka chini. Dungulu. Poa. Ndio kama. Nataka mnisaidie kukaribisha mheshimiwa wetu kwa makofi anapokuja kutuongelesha na kutubariki na mambo. Makofi mazuri yake yanapokuja. Karibu sana mheshimiwa. Arua kiba, arua. Naona ni kama umekuja na watu wake, wanaweza kuja kumjoin hapa mbele. Wewe angalia tu. Naweka masikio, usiongee. Yes sir. Karibu sana. Okay. Asante sana. God is good. All the time. God is good. That is nature. Asante sana.
Kwa majina, naitwa Victor Omondi Ochola. Hashtag Bingo. Iwi njiwa wa jina? Bingo, ndio jina ile tunajua sana huko la mta. Yes. Wanajua naitwa Bingo, lakini jina kamili yangu ni Victor Omondi Ochola. Yes. Nikizu kijua jina. Yes. Na nimekuwa nikikuja kwa nafasi zote. Tulikuwa kwingine ya kanisa pale ya Nyako. Walinialika pale nikakuja. Yes. Lazima tu support talent. Yes. Talent. Ndio viongozi wa kesho. Tukiwa support angalau watafika mahali. Tuko na talent mingi huku la Kisama. Wengine ni waimbaji. Yes. Wengine wana mchezo tofauti tofauti. Yes. Na wanakosa mtu wa kuwa support. Yes. So lazima tuwa support. Angalau na ile uwezo tuko nao kidogo, angalau uweze kufika mahali. So mimi nimekuwa na nyinyi, hata mnajua Ringo Foundation. Kwa nini sasikia Ringo Foundation? Ni foundation iliyopeleka watoto shule kuanzia lower school, secondary mpaka university. Amen. Mnajua ni hiyo, ni ile foundation ile ina sponsor yote, ni ile bado ndio foundation ile nainua na natumia mfuko yangu. Na kutumia mfuko yangu si kumaanisha ati niko na uwezo sana. Ni kumaanisha lazima tushare ile kitu kidogo uko nao kwa wale hawana nguvu ya kupeleka watoto shule. So that's why nilifom hiyo Ringo Foundation ya kusaidia wale wajiweze. Lakini sana sana about education. Because education nimekuwa na sekta hii, niko na shida mimi, niko na shida mingi. Mtu amepita lakini hawezi enda nini? Hawezi enda high school. Mwingine amepita, ameitwa university, hawezi lipiwa shule. So you know tulikaa na hiyo Ringo Foundation at least watu waweza kupata usaidizi. So that is why naona nikipata mambo kama hizi watu wataka ku launch kitu, wako na shida fulani, lazima nisudie hapo na nisaidie. So hiyo sikuwa na mambo mingi leo tu. So leo nikamleta tu mchangango kidogo. Yes. Nimeletea rafiki yangu. Yes. At least aweze kuji kusonga nayo. Yeah. Leo si siku ya mwisho. Bado tuko na tuko. Ndio maana nikaa hapa mnapa unajadili. Na kitu kidogo mpaka tusaidiane. Sisi kama Pastor Mose anawaambia huyu ni mtu Mose kozito. Ni mtu peni yule mse. Mtu anajua ile tunasema hapa si sababu ati tunataka nini? Tunataka tuchaguliwe. Hapana. Hii ni kitu nilianza kitambo. Pastor akiwa hapa anawaambia hii ni kitu nilianza kufanya kitambo. Wao kusaidia ni kitu lazima uzaliwe nayo. Ni kitu lazima uzaliwe nayo ndio uweze kusaidia. Hapa la Kisama tuna matajiri wengi. Lakini mtu ule anajitolea na hawako hapa. Natolea ndio tuliwaandikia baka barua. Eh, hawako hapa. So hii ni ile kitu lazima wewe mwenyewe ujitolee na uamue kusaidia. Watu wako shule, watoto wa university, watoto wako shule wanasoma. Na lazima wasome. Lazima tupatiane ile kitu najua bado kesho. Itasaidia. Na sisi tulisema tutake hii mambo ya ku kesho kukutana na watu na wapatia 200, 500. Ile kitu ukimpatia kesho imeisha atatoa wapi? Sisi tulisema wacha tusaidie mambo ya education. Kitu kama hii, hii ana launch hapa saa hii, ni kitu itamsaidia hapo mbele.
So ukikuja utoe kitu kidogo ile uko nayo kitu itamsaidia. So mimi naomba tu nitoe mchangango niko na maleta kidogo. Hata saa hii naona nimekuja hapa. Nimetoka ingine huko Riverside. Nikasema lazima nifike kidogo. Kile kikapu bana. Nifike hapa. Aye kurija te lambe agongo bede MCA kaka April wo tiendi. So, hata kama itakuwa kidogo lakini itasaidia mahali. Itatufikisha mahali. Na kitu muhimu ni kufika. Sasa wewe ndio yule mzee. One. Two is up. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Eight. Ten. Yeah. Makofi mazuri, makofi mazuri. Ringo. Ingeni Ringo. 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 Aromo kwa dimogo mo lakini. Tegi masomo ana. Kata pesa we mwane. Tegi masomo. Na umi wasomo. Na wasomo. Yes. Tebendo aro tiji ni kendo. Tiji mani. MCA ni. Ito aro kendo kusele kendo. Ujua hii mambo ya MCA. Si mimi unyane ditaka. Kwa mama na watu alisema. Jume tusaidia sana. Yeah. Angalao. Angalao. Tukusukume mahali. Hai. Hey. Uende. Kama anu. Ututete. Bas. Doma watu kusoko watu. Watu. Watu kusoko watu. Watu. Okalo kusoko kalo. Watu. Omedo kusoko medo. Omedo. Kanyo nudi medo. Kanyo nudi medo. Kanyo nudi medo. Kanyo nudi medo. Kanyo medo. Lakini. Lakini. Aki. Kanyo nudi. Tu kini nudi moro ba. Watu. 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 I'm going to go to the house. Omed kuzi komed. Boko no achune. Ringo. Ringo. Yes. Ringo. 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 Tutakuta na maviongozi tafauti lakini muangalia ule mtu unajua hapo mbele hata mkimweka mahali atawazidi kuwa na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. That's why nimesikia nikisema hii uongozi ni roho ya mtu. Upenda kusaidia ni roho ya mtu. Hiyo ndio uchungu iliko kwa roho yangu. Lazima uweze kuona mtoto wa mtu anaumia anakosa kuenda shule na wewe uko na uwezo wa kusaidia. So mukae mnamfikiria muangalie ule mtu anaweza wasaidia hapo mbele. Ukimweka mahali. Amen. Asante sana. Haya asante sana Ringo. Naongeza kidogo. Yes. Kumbuka hiyo mambo amesema. So at least niongeze kitu kidogo. Amen. One. One. Two. Santeni sana. Ah, yeah. Ringo, yangu ni mekwa mpesa. Yangu ni mekwa mpesa. Sonjo. Ya kutoa mune, ya kutoa mune. Ringo, mbe na achia lo inkende. Wea uwe uwe kum ringo. Wea uwe kum, uwe kusika uwe. Uwe kum ringo. Unae, samada uwe kum ringo kia tuwe rino pinti. Eh. Where my way out? Okay. Post Lumose. Got a gig, my product here guy. Who can't get up? He can't 35
gig molo ya. Just ensure, boss, ensure that it happens. Don't. If you don't ever anoint leaders, don't. Just ensure, just do it. Just anoint them. What you want now? Now get ego no sign. In me, get ego no. Apostle, you want go can you? I'm coming. Because Omo mi wanje mano kende to you say Lord to what you anoint them with loyalty is the loyalty thank you baratari makubi tena ya mwisho ya ringo asante sana mtume asante sana mheshimiwa neno la Mungu linasema ya kwamba ukibisha utafunguliwa kweli yenye unataka utapata so give me duarono chome choma ti bido mate kitiene ta waimbaji wako nyuma yako kando na kando apostle tunaimba wale jeriko inashuka chini unapenya si ni kweli vijana sio kwa poko wingi tunapenya na tunasonga mbele gapa ni yetu au sio gapa si ni yetu 60% of wananchi wa Kenya ni youth bila me support youth moja youth ndio support mingine atakuja ni support so niko sure saa hii nikikudai saa hii tapita kwa Emma alafu na kuwai si ndio Emma watoto wacha bodo wara wara vita na mimi ni kita pose Moses ni mbele na ka utingo mwana kwa watu wadi mbele haleluya apostle jambo de Joseph aheri wateko in isitingo kama na maboga makono kikoni tuliko kaldo di mbele amen haleluya sawa tunasonga mbele nimeambiwa kitu nasikia sijui ni roho ama ndio kikapu leta kikapu kwa MCU behavior ya 12,000 kato kwa mie say surely what's wrong with me ni asai bro pende ni kaka why did I send you to like Sam why did I tell my God and my God is your God kati ni mado ni umomi wa ndiliko ni mwambe amen haya kama ano real and pra beach pia kada pingelo gola ka to the bell doje kuku makucheka isebe do gola ka ine host waka mwambe ni mbele ni mula mwa brown ah ma chocolate no pesa wewe go wapi kuja kuja na pesa hapa 500 mungu lolwe tv lolwe thank you brother na una uzito buda sasa hivi hapa sitoki hapa moko ka kuna sisi brother yako. Chuny mam. Yo na muji kunyu kimacho no. Ndongo long mageni. Kana yeni long mimi. Kati mara kami mko bolo wer kawuono tiluo gi upiro. Upiro modong. Kater mare kijiji tu upiro ka. Kimanye msi ibere kicha wa mimi ya. Msi tiluo. Ma kimi mara. Kimi ngire. Ka. Kate kuru kao. Yesu njale. Apostle Moses said uru kwa jaja. Nyamondo iti. Pole, apostle. I'm heading along China next week. Adoro mia beach kende. So, on 50. 250. Along 250. Kwenye uru. Sasa. Lady sama wale wananyoa wanatoshana na bibi Uhuru Kenyatta wananyoa hata wana Sara natamani mke wangu anyoe juu kikubwa kwa ndege ne loruget loruget yes omheshimiwa omheshimiwa tulia tu wewe tulieni security tulieni ngieni kwanza da di pole pole mia urmi ya ya itakuwa MC oh igone ni more neno ya tell I'm going to be problem I have no problem with you you are Mungu amekubariki 480 ni baki 20 go sawa baki 20 kwa sababu tu ndio tuite mwimbaji aibe ndio na gova basi wadi kitu kile amodekode ubedo usanie 5 20 odonge 80 kwa barua kikacha 570
Kwa majirani wetu, kuambie MC ambao tunapeleka ni huyu.
hata kama kuna mingine anajiita Raila, lakini Raila ni moja, wajana na huyo. Jiita ye ndio tinga. Hapa chini ni Ringo, huko juu Ruto na Raila. Lakini hapa chini ni yetu. Sawa? Tuko pamoja? Hapa chini nani? Ringo. Huko juu Ruto, Ringo. Mili yao, Raila. Raila jaribu, wacha baba jaribu tena. Sawa? Kuna mtu wako na roho kama baba. Wewe unaweza shinda mara unaibia mara nene bado unaendelea tu. Wewe pia mkanisa na ubeidiki. Asante sana mheshimiwa kukuja. Mungu atimize ndoto yako. Amen. Nataka nikaribishe juu ameitisha kuwa Christine aimbe wimbo moja, but Christine atoki kwa wingi na mabongo. Kwa kamato kamina pale. Christine winwa kiti woka. Tuwa kati bet kijata lo kule kiki wogi ina no jo erga ide gidwa na logi mori na bo bo di gidi bet sani sani. So nisaidi lo karibisha mama yetu Christine Otieno. Yesu nyalo nyakatum microphone. Yesu nyalo nyakatum sanitizer. Sanitize. Oh. I am a thing. Mheshimiwa Mantere mbele waka Bishop Apostle Maluoro atela nokosa Ringo yo werwe tena maluoro sana wageni kama mimi Bwana Yesu asifiwe. Na Emmanuel pamoja ilibidi tu nikuje wale watu wanaonanga niko na mgonjwa na venye tu mlisikia nasema natakanga nifike mahali nimeitwa koro imenibidi tu lazima nikuje hata kama namna gani. Lakini nawapenda na upendo wa Yesu Kristo na mkiomba mnaniombea kodonge. Natel. Tunakutananga naye almost kila mahali akiitwa niko hapo. Lakini sijaye kuimba kama kwa hapo ndiye anasema Christine leo aimba. Wangapi wanasema Yesu nyale? Wangapi wanasema Yesu nyale? Chungo simba, simba na marita, tango hara modele. Shut up!
Amen. So now love another guest of honor, all the way from Nairobi, Kenya. Amen. All the way from Nairobi, Kenya. Anaitwa mtumishi wa Mungu. Anaitwa evangelist. Tintoler. Street. Ato street evangelism. Anaitwa director Elkana mwenyewe. Makofi mazuri ya Elkana. Director street to street evangelism. Ano kwa chandrega. Wala kwa t-shirt. Kamu pese mwana gulu. Nekako uwepe. What's your name? Mejira. Kino tine pesa loki tine lando. Hey. Baba. Hatu mata honge gotisha ni lakini kikiwea na mbwa kekel ana na kwa wade yumaro ngeeka ni kebundo mbogo miya uru bakul kebikira adita cha ne keluru adi anguma kipatu kini na baba ita aluori ngea ngea kami uote uwa uwa kumokongo baba karibu yes upaki yesu amen asipe yesu amen limi wananita elkano udindo yes yameboka yesu ni buwana amen Nilikuja tusimame pamoja na ndugu yetu Utsayun Emmanuel ni ndugu yangu ni rafiki yangu yes. Na tena tunafanya na hii kazi ya Mungu kwa street to street evangelism yes Barikiwe sana Nona aongei sana Barikiwe sana Angelonchi next week kwaje kuna Angelonchi next week Martin baba wakuwa ngini Three. But then you can get into street to street. Don't get street to street. Probably move from one area to another. So he did not manage to come. But Nioro, yeah, or no video, apostle, no video. Or money go like money go to the way. Now go, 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 We want to kuzindikisha our brother, also the leader of street to street evangelism. Wanapanya kazi ya Mungu pamoja na waimbaji wengi sana hapa. Huyu ni mmoja wao ametuma. Ami, Ogolo, lakini nataka uka change lakini tutemi tena. Abiru. Demi ame akanyo. Haya. Kwenye uru, wa support the Martino wa Trabiche bitu maroka anjo da bati katika wajeno tuwa wewe. Aya. Asene na kanya dong mano. Eh, apostol, jipi buwa kaka. Kono ni jo kuma. Joma. Wife maro uru kenya da gila lela wigi. Lakini. Pesa makimi yaga. Nyani ya kabe. Aki dutu kweza. Dutu dieru. Kweza saan. Umi ya sumaya uji waka. Sabora kangi uji kata waluri.
Lakini ujiwe. Emmanuel. Oh, anene. Kamano. Dong matina. Street to street. Let me do the street to street evangelism. Kore ni go, Bani. Odong angi. Wanda to wat ginaga gol. So much. I have again, the only one, only 50 bob nataka. It's only the Malaysia story, 50 shillings. 50 bob. 50 50? 50 50? 50 50? Down. Get for simony, girl. I'm not a man again. Man of a court. Thank you. I stand as a street to street manager. Thank you so much. God bless you. Hero kamana inya bro. Makofi yake street to street. 4,000 mepatia. Say ya 500. Apo juu inakuwa ni baraka sana. Amen. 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 Waimbaji. Okuwa ukombie. Koko. Tapadhali waimbaji. Tunaita Mumbo Nyakadongo. Mumbo Nyakadongo anakuja next. Mumbo Nyakadongo anikanyi. Manoru Mumbo Nyakadongo. Mumbo Nyakadongo. Mumbo Nyakadongo. Lolo TV. Kero kila na koko. Oh, he beat him. Sorry. But Mumbo, he said yes, I thought I knew. Nili anza hivi hivi, sa niko ralie tupa. Ni support kino Lolwe TV. Miko na mwana simboni, wane hini sile kota cha ndoroka moro, aniko cage. Do, tupa yu, umare jowe, wasa ndoroka sa moro ka? An gi madam, gi nyati, mwadu mwano rungi, to tuma yu wake TV. Miko na mwana simboni, eh kaka, messages, God bless you, God bless me now. Aniko cage. Apostol, tamoro teka ura. Ni wanje iberke TV, ye TV, tukumane yo kiyot. Daddy, chief, chief, hey. Aya, karibu sana Lolwe TV. Wow, wow, hallelujah. Amen. Fua nakama kinena wa. Wasepua ya baba. Jomoko tamorea, haba uoro. Jomoko tingo kwa niki pesa matamu. Kau. Naka kenewa tingo toki kili miano kawa. Kau mia. Kau na mia. Watch it. Tingwa ni kama. Watch it, watch it. Jomoko tingo, jomu tingo kwa na mia mia, jomu tingo mikao na. Jomu. Ero kama na inya kod sani nejo komoko ngelo ngani mumbonya ngo and pastor piny madandora ka Christine Okumu kanya matiti nyasaye kendo wodo sayon watego titi nyasaye mangenye kada kano bedo kama kora matinta wacho ni nyakarega chop kama iteme support her banga and bida bida chel kumjamu nya yesu next Christine Okumu hallelujah nya yesu next Okumu biredi Koro, aonge wach mangeny manyalo wacho, en mana report manyalo chiwo ne jower mabende gombo mondo chopie kamachielo. Wan gi platform ma support go jower, kopogore gi Lolwe TV, wan gi system miluongo ni Sefidi, mabende ji mangeny manitie kang'eni osedonjo kendo sineno berne. Bwana sifiwe. Hallelujah. Kendo watemo mondo highlight nikech jower mawuok e Central Kenya, nitie pesa maginong'o kaka jower, lakini manie Luo Nyanza, poko yudo ratiro mari. Bwana sifiwe. Adawa wata chikimura chelia, sama ineno kajo kawir kata perform, ndia form mimi yogi MSSK magi sign. Katiwiri mai kanisa katiwiri kanye ti sign. Kuru kaduru mo titieru kati chande, tichuli nikecha. According to MSSK, tumki perform kamara mara, katubed mana dekika beach, onego chuli gi MSSK 7,500. Hallelujah. Gino yo wao kungeyo, kendose tematika inya, mondo wakel jowir kanyakla, mondo gin bende gibedi gi haki nikech gin jower mawuoke piny ma central giringo gi geche matiende gidongo lakini joon kama togo mana kata na joma nagitie to upcoming hallelujah koko wera terere koro watemo mondo watude gi jower manyalo winjo mondo waket gi another platform kokalo kuom kampuni miluongo ni Sefidi hallelujah amen dakipa mine yesu Sefidi apa jawer an pastor tan jawer kena miwer moro matinto Eunice jaimo yena karibu sa Anigewer manawero maro swayo mawacho ni sauti ya Bwana.
Oh, Mr. Wendy. Unis done video when you're in Lungone, a thing in Malo, what release on Tuesday, amen?
Kono de nyiti de YouTube Carol David Yesu Yesu. Airino riwati mo ne video. Kora biro mos mos donge. Kora jiwe re mos. Fred de na chino biro biro kilo na vida de marito. Maru what tisam wende da. Hey. Injilio o biro timo kamana. Kora this is what we are doing. Kama kaka wajate mela kubeti wasi wasi. Uta kio apa ibiro mio nyiki katacha. Iketo pesa ni kata chaka wanya timika pili pia. Ika wanyi nga, ika wanyi nga lamu. Tu indi kwa chaki nya Yesu. Kwa pesa nya Yesu. Nya Yesu. Koro kwa beri pinzani. Miami ya kale pesa, indi kunyi nga kipesa. Indi kunyi nga kipesa. Kama anu baba. Karu winde ro. Dijos. So, miami ya nyingi kanya pio pio. Rafael, kwa nyi kwa chako kiti kwa pesa wakigolo. Kwa kichako wei. Kwa dua ni tanya lupuka weuga do kenya leweuga berga weuga ba owake ibo o wini mwimbaji okay sawa wake nika ibo nipatia watoto wetu wa melodies melodies family karawi juwe ro melodies family aya mkubwa wao kwa wapi aweke wimbo pale wake waimbaji wakijadikisha pale melodies watupatie wimbo moja. Na mwenye atakuwa mshindi nitamchukua angejea kwa timu yangu. Nitamtangaza mingi alafu kubali. Mkubwa yeye ni nani? Hey! No, no, no. No. Kitu wangu ile ndio kimejitinda kidati timu. Hapo ndio pile pile. Ni wewe uli tena umeelenya sasa. Uda ndio kimagira timu sana. Aya, wimbo wao, wimbo wako, wimbo yao. Wimbo. Wimbo iko kwa mbele gani? Wimbo wao. Wimbo iko hapa. Ile wote ni ndio yoka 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 tu arko. Ile wote ni ndio. Awe. Ile mimi alikuwa nimeleka. Ile mimi niki alikuwa kado. There's something these kids want to do here, Apostle. Imokutim rega. I think the first time ever they want to support Emmanuel Imagine with their own man. Gini kiba asha. Kita watu kita support go Emmanuel. Yeah, for the next one, we challenge. Aya, DJ Sadia Tehuko. Alapo mwimbaji kama kuna launch very soon, utangaze hapa. Na mwimbaji usitoke na tunamaliza event the next 1 hour we are through. The next 1 hour, tunamaliza. Apostle Brown will do something with the Apostle in the Monday. Aya, DJ inangoja kazi kwako. Tuendelea. Asante sana.
Manta uzima pek maratari mko sawa sana warembo wa Yesu and the handsome wa Yesu. Asanteni sana. Hii ni wa baraka sana. Professor ukiwa naye watumishi wa Mungu wako hapa, tafadhali wapatie watoto nafasi waimbe. Kwa sasa tafadhali nakani karibishe mmoja mwingine anaitwa Nya Yesu anaenda mbali sana. Anaenda fanya naenda ni kama pia Yesu ndio kumwa anaenda. So they must sing wakifuatana. Nya Yesu, angeno kiberika mangaiga. Ange ibe titi leri. Ibe wiri muna matini, isipe. Nya Yesu. Uwodi Yesu been ready? Mwana nya Yesu? Uwodi Yesu been ready? Uwodi Yesu? Aofu nya kuwari Yesu doongi. Mwana nya Yesu? Uwodi Yesu. Akure nya kuwari Yesu. Nya kuwari Yesu. Tawu nyo ni kata. Ilungi ni. When you are Jesus, you are Jesus. You are Jesus, you are Jesus. Hi, karibu sana, karibu sana, ndugu yangu. Hi, dada, karibu sana. Yo, wait. Anaenda mbali. Asante sana. Ametubariki na 1,000 shillings. I think so. 1,000 shillings. Yes. Yes. Right. Aya. Wewe umeenda. Aya, Christine, biari mosa, nakinya dewa, biari mosa, biari dewa. Again, balance na tiyonge go, but. Igeni, inya masai gozo. Okay, tele, umbati, atuambie tu majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ndio naitwa Christine Okumu. Mtoto wa hukumu mwenyewe. Kama ano. Na kwa boma yetu ni mimi nimeokoka. Na niko na hiyo ujazili. Bas. Ndio yuje. Mane dibe wa. Man. Kat. Do. Pano ya wado wambi. Yesa ito be. Yesa ibiru niyo jogo bo. Wako wari ibiru neno beru waru. Eh, get mano di. Zor sa yu. Eh, get not iminat. Wan di word sa yu. What do you say? We are yes. Aya, what the bell? Mama Jusa Babu Yesu ni anaweza. Yes. Hiyo wimbo inasema nyasae nyalo. Yeah.
nyaro kunu en kene ware odigi warokbiro warokbiro. I want to call the third senior guest of honor. Eh, nimeambiwa hivyo kulingana na our host evangelist Emmanuel Wodsayun Dennis mwenyewe aka Obingi Obingi. Ah, sawa. All right, I want to welcome our next senior guest of honor. I've seen how he blesses people. Kuna wakati nilifanya kitu, sometimes huwa nafanya vitu zingine. Kama sina kazi mingi, ukiwa na birthday kama wewe mtumishi, nikijua kuna birthday, I do just something. Some video and 1, 2, 3. Nilifanya siku moja kanibariki na pesa nikashinda. Nikaambia wife, hey, unajua kuna kitu kingine. Vipi nataka wapi hadi kwa mtumishi? Ulimuitisha hapana. Hey! Nangia ngeo. Ungapata chapati huko kwa hiyo chapati. Hey. Hey, makeli huko kwa kingine ne. Kisufu moro. Okay, ni kimoro. Maber bere mie ganyo. Chimu na chimu maber. Ma chama kaka Christmas. Ingi ni chimu to bere ni yetendo chimu to bere. Minya sana ke do for the den kali kali tiki kwa mint. Amen. Koro linku ndo ndo kuchia mbuga sawa tu. Haya, nisaidie ukaribishe huyu mgeni. Uko tayari? Makofi tayari? Uko tayari? Uko tayari? Mimi uko tayari? Isi yule sidana kama timu kwa. Eni yuko mali atiwa. Makofi mazuri uko tayari? Uko tayari? Makofi ya mtumishi mwenye Dr. Apostle Bishop aka Director Apostle Joseph Nyamondo. Karibu sana dadi. I will allow you to speak. I'm the one in charge for now. Angali, wale wanapiga picha pigeni kwa leo. I'll give you the opportunity. Go kene mwa kwa maji. General Apostle. Tap, tap. Karibu sana baba. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ninaitwa Joseph Nyamondo. Mawudo dindo. Hallelujah. Amen. Ni furaha kuu sana kufika mahali hapa leo ili tuweze kusupport ndugu yetu Emmanuel. Nimemjua for some time now and I believe he's a great man of God and I always believe in supporting men of God. I'm not rich but the little I have I always share. Amen. So the little, I know the power of the little. Don't interrupt God in blessing you. That is the first level of blessing you. You are rich. Your brother is called Richie. I don't know why he used that name, Richard. Yeah. Oh, yes, Richard. Yes, call them. Call them. Richard, Richard, come. Yes, in Alcana. Is Elkana around? Elkana is around. Elkana? Fine. Vice Fred. Ruat Machincha. Vice Fred. Fred, thank you. Fred, come. Fred, we are here, Baba. We are here. Where is Wiggly? We reach you, Wiggly. Wiggly, come. I'll get you my dongo. You were good launching. Good loss launching. Come. Tahu nama sama cong, tahu nama kau ni aku gawat juga. Anem si, dapat dari anem si. Kau pelan pun mian marah, nak guru pesan tak? So bring this on, just bring it. So I will start with Richard. You bless Emmanuel, and then with Wiggly, and then to Fred. You the go to get to the start, huh? Why don't you only bread,
Amen. Na mimi nitaweka 5000 hapa ndani. Acha nishike pesa inizoe. Hey. And then also there is a camera. My brother Morris. Camera. Who also said his support. So I will also give Kakadesh. Give, well, let me tap it to anoint it. And that is 7,000. Reba Yakalantari. Oh, shh. Receive. Unaona na sweat. Sio uongo. Umeona nikiswear sisi nianze. Yadi ambele baba kwa huo kule yadi ambele. And then we will say thank you and God bless you. Hey. Uguru mwana. Richa. Makofi mazuri kwa apostle. Apostle. Sasa unataka nini usimamie? What do you want? MP? Would we want to speak something? Could you have a P or women rep? Ah, no. Men's rep, what do you want? We want to speak something. I'm doing my lunch next week. I must do, I will do anything. We have our church. You will be given the yogurt and the church everything. Guest, we go up and always sing us water. Guest, back away to me. Man, no 12 for the day. I'm going to I know this one, right? This one. What? You make me say it. Let's assume it's 12,000. Hey, oh, tutoe kidogo, tuongeze, tuongeze. Roho kila kaa baba, roho muke la kaa utani, roho muke la kaa. Baba, yini hato, ama ate moga wera, nwe rumo nulu mulu, umo mi waje, si moro matene. Rabito tinku di lakini au ke waje ase we mita ngeka ni se se ko yaka apostle di kiki woke up odi ni poko timo ngine ni ko sido na bigani apostle ibu ibu poka ga muni saidie tafadhali hapo muni saidie taka ni mwele story ara sasa muna ga kando kwa nini. Thank you so much. We are almost there. We are almost there. Lakini watoto wako, ademi, inita miche. Watoto wako nazuri. Mie mipo ni yao. Ay, nipatie nene ni subscribe. Wacha ni kupatie che. Nini ka? Patie pike. Akami ya rieru kama anu kutu kweni. Rieru kama anu. Mara ni. Mara. Ketu. Okay. So, na do give me a demon. Thank you so much. What was hey? Emmanuel. Can you be one person to go? Oh, thank you so much. One king of a bear. You don't go. Oh, pan in a terrain. I am enjoyed. What did you come? Why is that? They are good. And you tell the Guiba. Mwati mtu aterere asimamie pesa. Haipotei hata. Ananiambia ule mwingine alisema anatoa 1000 akapata 999. Ajatoka mtu mmoja. Okay, so I want to invite another guest before you ni leto waimbaji wenzangu. Hapo waimbaji wananielewa vizuri sana. Hata nikichukua time kidogo ni give it a winja mabeya. Ana lunga wa fourth senior guest to bless us. Kwa hiyo ndio mar pesa tu. Pesa kende anawacho tigolo tomio Emmanuel doge kama goli ni sidani mi ikiri launch ni abido welo neka inena nagi wa ikaw namba chakataka huo kodi dile mbi kanisa Pastor Brown ni kanisa majumba li tuwada li mikro next week be ready for us sadaka kama na madini kisa keto
imoro kaka 20 ebaasa kuna to kanisa zidi kisa hii iko wago kadogo kumadaka tak mabur kwa kama na poster. Thank you so much. Now I would love to welcome servant of God, apostle, minister, evangelist. Alianza kama evangelist. Kwanza hao unasikia unaitwa apostle. They are very radical evangelists. I know them. Ingeni acha ni wapesto remote kabla ni apostle. Sometimes unaisemanga tu waimbaji wengine wanaimba raka kama mimi. Also you preach raka kama mimi. The name of Jesus, Mamraga. Raga, unanipata raga. Hiyo ni raga. Kitabu na madivina na zona, hiyo ni raga. The word of God is saying this. In the book of John chapter 1. That's a teacher. Hallelujah. Mama no, ya worship. Hakuna. Mano most, come on. But, I'm seeing you are a teacher of the word. Kenari yango. But I'm not teaching in him. I'm still teaching in you. But I'm still teaching in you. Maybe will confirm to me. A prophet, man, a singer. Amen. Confirm to me if I'm wrong. I miss myself. Hallelujah. Amen. Are you ready for the next guest? Are we ready for the next guest? For the next guest, I pray you can get Kamawai. Apostle Nyamondo Kumawai, get away. Chikan, Kamasani. Kamalu go next. Go, David. Ibu at Boku Moki 5K, Ria Maloku, 7K, Ria. Welcome, Mikono, Ibi, Tingluti Maloka, Lilian Tom, Tingluti Maloka, Abiro Pamanga, Tom, Welcome, Mokofi Marawakwa, Makofi, Makofi Ngine, Makofi Ngine, Karibisha Mtumishi wa Mungu, Apostle, Bishop Brown Mwenyewe, Karibu Sana Mtumishi wa Mungu. Hapa nimeongoja hii time sana ifike tukaribishe kidogo, utuongeleshe, tubariki, then tena nakuita mara nyingine tena nileta microphone ya nguvu tafadhali. Ume sanitize. Amen. Thank you very much, Kaka Chinese. It's been a pleasure. It's been wonderful to have you. I love the way you have moderated the meeting. To Emmanuel, let me take this opportunity once again to say thank you for the honor to invite me. I don't know, where did we first meet? Somewhere in Kariadudu. Yes, some 2 years back. Yes, I think I just loved you from that time. I didn't know if we'd meet again. Thanks to Elkanah, who made it possible for us to connect. I'll be able to take very short time. And my work is simple. Before I can bless this gift in you, and that is to launch this CD. As he said, I'm a teacher preacher. The Bible says that the entrance of the Word of God brings light. Unless you have the Word of God on the inside of you, you cannot be able to see the light. And so, as I was saying, that the entrance of the Word of God brings what? Light. When the Word of God comes on the inside of you, your worldview changes. The way you see things, the way you look at things. And every one of us here, ambao mmeokoka, you can bear witness. Kwamba, tangu ulipookoka maisha yako haijabaki vile. Everything about you has changed. And why? It's very simple. The Word of God. And so be a friend of God's Word. And because of that, in support of what the gift that God has placed in this great man, we are used to saying upcoming. I don't know when people will arrive what upcoming. God, Mungu ananga na mipaka. Once he has appointed you, he just reveals you different faces. And so I appreciate the grace of God
upon his life. I believe it is the same number still that is receiving money. The same number. Okay. I'm confirming me the dolo or Timo Gimoro or Zoko Timo Gimoro. Bravo and Apostle Brown. So I thank God for meeting you officially today. So I'm to wish you a Mungu Apostle, Pastor Brown. Teacher Brown, sasaini mwalimu pia, ametupatia 5,000 shillings. Makofi mazuri kwake. Makofi mazuri kwake. Hey, jua hiyo, miauru sili miabichi mara pa apostol do. Miauru mara jadolo, miabichi gende. Yani, oka daga na kinyi ni koro sawa tu. Basi, miabichi umia. Mutumishi, karibu sana. Miatatu mibaki. Ya tatu, unisikana? Ainusi ya pekuri ya kawo, ya kalungu nyingi matengu. Niyana buu kadasha kiyo na 50 mwori kila. Kata, nataka hapa 300 peki yake. Nataka tumbariki apostol na 500. Tumzindikishe na 500. Hapa, apostol ametupata 200. Ya Yesu leta 50 hapo. Aya. Karen, yo, hiyo nguo ni ya video, usiharibu hiyo nguo. Tunafanya nayo video next month, amen. Hiyo nguo ni kali sana. Leta 50 hapo, Karen, 50. Abiru ya tiwa, abiru, 50. Aya, asante sana. Sasa niko na 250 shillings bread. Nipate 50 bob. Thank you bro. That's niko na 350. Ibaki 150 peke yake. Aya, mimi nasema ni miele video na nacha. Kwa TBC ni studio hii. Well, your name best. Oh. Sawa, udumia, uya mekwa ni, na hapa ni pate 50 bob. Unisistak? Aya. Ya nataka, adoro mia kende. Unisistak? Uya ziwa. Thank you so much. Nataka msini peki ya, kamsini labu tusonge mbele. Napo niambio mgeni wetu mishiwa mgini. Evangelist Lilian atakuwa tayari asimame lakini asimame. Hamsini, alafu tumalize. Nicholas. Fred. Na Moffat. Tupatieni hamsini. Le bwana mimi au kaza ukauboka. Thank you so much. Tumeongezea Apostle Brown 500 shillings on top. Thank you so much, Apostle Brown. Thank you for coming. Thank you for standing with our brother Emmanuel. And I believe hiyo roho uko nayo hata pia mimi nipate. Ninaposaidia na wenzangu niweze kutoa zaidi kwa zaidi. Amen. Sasa hivi tu karibu kumalizia waimbaji. Nataka niwaite, lakini kabla niwaite ningependa kumuita
guest, evangelist, mama yetu, amekuwa kismile since once, amekuwa kinipatia, kunisupport na msini, mia, nini, na shinde huyu ni nani. Tafadhali nipigie makofi na kumkaribisha evangelist Lilian, makofi mazuri. Naona msana fulani na kuangalia kismile, sijui ni msana wenyu, anapenda sana. Karibuni sana. Kuja na yeye, usimwache kuja na yeye. Kuja na yeye. Leta microphone. Huyu mwanaume amenipa jezi hii. Naitwa Lilian James. Yes. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. I'm an evangelist under Grace and Truth Ministry. We are in Lakisama here. Just right at the far end near Mwalimu Plaza. Amen. Amen. I've been blessed together with my son Emmanuel Woodsayun, and he invited me to come and be together with him in the launching. Amen. And then I also invited my dear husband. No one knows him here, but he came because of me. I'm blessed if you know him. Amen. Amen. Simusikie sauti yake nikisukuma kitu mahali. Bas, tunasikia tukisukuma. Amen. Mbarikiwe sana. Yes. Mimi naitwa Pastor James. Nimeokoka Yesu Bwana. Amen. Amesema mambo yote. Nasitaki kurudia mambo mengine. Amen. Mbarikiwe sana. Asante sana dadi. Ewe makopi yake Pastor James. Amen, Pastor James. So, one is Subua, possibly Moses. In a Subua, but it is right. A pastor and a seven milk in a conga funny question. What a pastor say, milk? Because it obviously a milk. I'm a pastor, name your coca. How? Maybe it is good because I'm either a pastor is a pastor, maybe, you know. So, it's good to. I love that. I love that. Well, waimbaji pia sisi tukoange hivyo. Mimi ni mwimbaji na nimeokoka. Amen. Hallelujah. I'd love to welcome the host pastor before tufanye kitu kingine ya mwisho. Tutakuwa nakaribisha mwimbaji wetu. Vile waimbaji wanajua vile huwa tunafanya, tunasonga pale nje, tunapanga line, akiingia na wimbo, alafu tunashangilia pamoja. Then Tumishi wako hapo watambariki, alafu inakuwa ni vyema sana. Lakini kabla hapo, ningependa kukaribisha host pastor aongee kidogo. Na kama kawaida mimi ni MC, nimekuja kuchukua pesa. Utanisamee tu, lakini itabidi itimo na gimoro. Leta. Karibu sana our host pastor, you have been so much quiet. Na umekuwa waheshima sana, tunakupenda. Karibu sana kwa roho kidogo. Just greet me, please, in the name of the Lord. Praise Jesus. Amen. It has been a long day for us, and for you too, to be patient and to be here. First and foremost, I want to appreciate and recognize the presence of the servants of God in various capacities and in various positions in churches. I want to say that we are privileged to host you here. Amen. Amen. Feel that we appreciate and feel that you are in the house of the Lord. This is Pool of Siloam Church, and we serve the Lord here as a pastor, together with Pastor Eric, together with the other team of leaders. So they have some engagement, they have gone. But I remain so that I can pass their greeting unto you. Amen. Amen.
today that we have not met, or maybe we don't know each other. I'm Frederick Otieno Ngalo. I'm a brother to Bishop George Ngalo. We serve the Lord together, and everything has been going well. Amen. So I don't want, I'm not the guest of honor today, but I just told that I can say most welcome our pastors, singers, all guests, and everybody that has participated in being here. May God bless you so much, and as we are continuing, may that grace be together with us. Barikiwe sana katika jina la Bwana. Kwedwa, alapo waimbaji tusonge pale hivyo nataka tumkaribisha tu wanake lodaru wa Kigoro, na kabla hiyo tuko na mwimbaji kutoka Kongo, Erastus Shingezi. Shingezi. Tutanawe kitambo sana ulikuwa wanijibi hivi kidogo na Mungu akuongezea nyama. Nashukuru Mwenyezi Mungu. All the way from Congo, karibu sana, atakuja tuongeleshe pale baadaye. Waimbaji tupange laini pale, alafu Emmanuel's kituongoza pale, alafu inakubaraka sana. Asante sana kwa wale wamekuwa nasi, since tuanze mpaka nyakati kama hizi. Mungu awabariki sana waimbaji wala kutoka sehemu mbalimbali, asante sana kuvumilia mpaka saa hizi. Thank you for the men of God who are still here. Kwange rahisi sana watumishi wa Mungu mkae sana. Ngiye umwebera kubudhika. Ngiye ngweka tuwo. Kika ubono mtia goro kamani. So, wherever you are, kama uko kwenye hema, tusimame kwa miguu yetu mazetu. Miguu yetu miwili. Tukimkaribisha Emmanuel Dennis, a.k.a. Ward Sayun. Na waimbaji wote wale wamekuja, tunaenda kusoma ile pesa umetoa. Kama umetoa 100 tutajua hivyo. Kama umetoa 50 ni sawa, tutachukua na asante. Kama kuna launch pia tuambie leo. Bas, mwenye anatuongoza pale ni mwimbaji kutoka Kongo, ametoa lingala kali sana, ni Rastas. Rastas, naona Kenya imekukubali kabisa. Aya, wamama vigelegele, wanaume ginene chai mnango. Sululu hiyo wanaume tafadhali hata hapo. Apostle wanajua kufanyanga hiyo. Sasa leo please. Aya, waimbaji pale Karen. Nende tusaidie tafadhali. Microphone Erastus, tafadhali. Asante sana. Let us sanitize that side yale.
Nani kama wewe. Amen. Amen. Alelo, wimbo wa kuzindua kirasmi sasa hivi inaitwa Usinyamaze Mungu. Imeimba pala ndugu yetu Emmanuel Dennis. Karibu sana. Tukizindua officially hapa mbele yetu watumishi wa Mungu, Apostle Brown na Apostle Joseph yuko hapa pamoja na mtumishi kutoka Kongo. Pamoja tusherekee tukizindua wimbo mpya. Kila mtu haya twende. Nyamaze Mungu, sema neno. Usinyamaze Baba, sema neno. Usinyamaze Mungu, sema neno. Yeah.
Esther stood to be counted. Esther said,
you as one who knows my faith, I am not going to compromise. And so she took a step of faith by risking her life. And when she risked her life, the penalty was supposed to be death. But when she was supposed to die, the Bible says, she won favor. According to the order of kingship, even if you are married to a king, you are a wife to the king, you are not supposed to enter the king's chamber unless it is through invitation of the king. And if you would enter without his invitation and he doesn't give you a nod, then even if you are the wife, you are killed. There are people who are singing or doing ministry, but their ministry is rejected. Their ministry has never won an approval. You can win worldly approval, but it is another thing to win a godly approval. When you win God's approval, he favors you. He makes you successful even where other people has failed. Your public success is determined with your personal relationship with God. Amen. You know, sometimes preachers who are here can agree with me. It takes much time to develop a preacher. Right? Yeah. It takes much time to develop a preacher than to be a singer. Amen? Amen. If I was a singer today, before I came here, I preached in 3 services. If those were to be translated to be albums, how many albums I would be having? So many. On a Sunday service, on every Sunday like this, I preach in Kidogoni 2 services. Not less than 30 minutes each. Some overlaps to over 1 hour. But when your ministry does not get favor, it doesn't matter what you do. How do you know that you've won favor? Very quickly, in 2 minutes I'll be finished. Today, I think a month ago when we had the Open Air Crusade down there, a lady walked into our church. And when we were introducing visitors, she stood. And normally we ask, how did you come to know about the church? So the lady said that for the 3 days you were doing Open Air, I was listening from my house. I was listening from my house, and she found her way to the church. What did that tell me in my spirit? The ministry that I did won God's favor. This is not my relative. This is not anybody that I knew before. But when I did the work of God as instructed, I want to pray with Sayun. I once spoke in your life then, there, when I didn't know you very well. I've spoken people's lives. You know Emma Omonge? How many of you know Emma Omonge? We've come from far. This great man of God here, Bwana Sifiwe. I knew him when he was still very young in primary school. And I spoke the word of God to his life. I've spoken into people's lives. I know the grace I carry. Yes. Amen? Yes. I don't doubt the grace of God upon my life. And because of this, one thing I want to speak is that may this album, I don't know if it's an album or a single, or a single music, or a single or an album. I'm not well versed in that area. But whatever it is, just one word you remember. May this song, this album, win God's favor. When it attracts or wins God's favor, you cannot lose with men. Amen. Amen. You cannot win with God. God told Jacob, you have fought both with men and God, and you have won. You must learn to win in the secret. A man who has won God, men are nothing. I want to pray today in the name of Jesus. If you read that story further, the Bible says, as she entered, the king lifted his kingly scepter, which meant a sign of acceptance. I pray
in the name of Jesus, that this song will be accepted in the name of the Lord. Every radio station that it will be played, people will demand for its airplay, because it has won God's favor. Every morning when I wake up and I cannot take much time in prayer, I normally pray two words. Somebody say two words. Two words. Because I've learned something about these two words. I praise God for favor and grace. Two things. Favor and grace. When grace speaks in your life, it doesn't matter what you cannot in your, you cannot do at your personal level. Grace and favor has opened me doors. Grace and favor has taken me places. Grace and favor has sorted me. And I speak the same grace and favor over somebody here today in the name of Jesus. May that which your education can't do for you, may the favor and the grace of God do for you. Let me say this. Esther was a foreigner in that land. And God's favor started way back when she won the beauty contest. Hallelujah. Somebody, you didn't hear me. You can be beautiful, yes. But with your beauty lacking God's favor. Even getting a miracle of having a husband or your own home would be a problem. Beauty is not all that she needs. But alongside the beauty, Esther did not only have the outer beauty, but she had the inner beauty. So when this beauty contest was organized, being a foreigner who did not even understand the way of how things are done in that country, having been taken as a slave, I'm telling you, we were once slaves to sin, but we won the favor of God's love. Today we are the beloved of the Lord. And no one can look down on that. I speak favor on somebody here today. Time and place may not allow me, but I say this. May favor speak in your life. I say may favor speak in your life. For the men of God who are listening here, I say may favor speak for your ministry. When favor speaks, success becomes part of your life. Hallelujah. Hallelujah. And the success I'm talking about is not success of struggle. No. God makes things readily available for you. Hallelujah. Because you are serving him. I say we were not born again to suffer again. Yeah. Hallelujah. Yeah. Oh no, God forbid. Ooh, yeah. Amen. Amen. With the grace of God and the favor of God, I pray that may you access things and places you never imagined. May your hand start to handle things you never thought that you could handle. I pray that may God take you places you never imagined that you would go. I have seen the same grace and experienced the same favor. Come. And every man of God, please join me on stage as we pray for this young man. You have that song in form of a CD, maybe? Okay. Okay. Every man of God, every minister, and senior singers, worship ministers, your ministers. Wanisifuwe sana. Nilisikia mkisema mambo ya bahasa. Wanisifuwe sana. Bahasa ina pokele wangu wakati wa kazi kama hii. Kwa hivyo kujeni. Senior minister. Ako bi Chinese. General. Mahali kama hapa ndio majenerali sasa wao wanahitajika. Praise the Lord. Koso kama ndio kemi kori duwa region way. Amen. Ndio kemi. Amen. Because here, you know, this is about destiny. Amen. Hallelujah. This is about destiny. Over 20 years when I began preaching, I never knew I would become the person I am today. I never know that I would become the kind of a man of God that God has made me to be. But I want to thank God that God takes us through stages. He takes us through steps to mature us. I heard Chinese singer come when he first heard you singing, you were jumping the beats. I'm telling you, that was a process God was making you. Each man of God to be the people they are
want to pray that your process, the process you go through, will not be in vain. That the Lord shall prepare stages for you. And one secret of making it in the ministry is to offer your God-given talents and abilities to serve Him. Today, I'm blessed beyond measure. I can tell you the secret. I'm one man who, when it comes to the ministry, I never ask what I can get out of it, because no man can pay me. My bills are too high for any man to pay me. Many years I remember going to submission and told guys, listen, I know the God who has called me. I can't doubt Him. There are things that I cannot burden people with. If God is pleased with me, He will bless me. Hallelujah. We had just begun to the same God. I have things that I want to have in my life, but I'm not people's burden. I'm not people's project. I am God's project. And so if it pleases you, God, show yourself. As I serve God with my gifting, I've driven cars that offerings have never bought. I've got places at the expense of serving God with my gifts. And I want to speak the same grace. Use the talent, the gifting, and the ability. When David used his gifting, God-given gifting, ability, and talent, he was introduced to the palace. And he won the king's favor. He was prepared in the palace as he served. Eventually, he ascended to the position of the king. I pray for the heart of service. I pray for the heart of service. I speak the heart of service. Lord, in the name of Jesus, today, King of all kings, as we launch this album, my Lord and my God, I pray that his destiny, Lord, will change his history. God of heavens and fame, great and wonderful things, I speak favor over this album. I pray that God, it will win favor the same way Esther won favor and got married to a foreign king. Lord, and she was able to save her community, her tribesmen. Though she was married to a man who was not of her tribe, Lord, I pray, King of all kings, that his ministry will cut across all the cultural, oh God, divisions. It will cut across all the tribes, all the nations. My Lord and my God, with the grace vested on me as your servant, I pray that the golden scepter of acceptance shall be lifted over his life. His family will change. His home will change. I speak new levels in the mighty name of Jesus. Yes. Fresh anointing. Yes. New revelation. Yes. I speak content, oh God. Yes. Lord, I speak content. Yes. Spiritual content. Yes. In his composition of the songs. Yes. I speak content. And now, Father, as we release him the airwaves, as people listen to the song and to the songs he has ever composed, just like the ministry, David's music ministry, brought consolation and soothed the heart of the king,
who was troubled with the evil spirits. I pray that as people listen to his songs, Lord God, evil yokes shall be broken, burdens shall be destroyed. And Father, release of the captives shall be experienced. Receive the glory and the honor, my Father. And it is in the name of Jesus Christ that we launch this album and bless this servant of God in Jesus' name. Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Get up on your feet, sir. The Lord bless you. The Lord with you. I don't say sky are the limits. Paul said that I know of a man who have gone not only to the first heavens, but to the second, even to the third. I pray, may you go as high as you can. And as the Lord enables you. The Lord bless you. Amen. Aya, asanteni sana. All right. Nipenda kusema asante kwa wale wote wamekuwa nasi tangu mwanzo mpaka nyakati kama hizi. Thank you so much to the men of God, servant of God who have been with us since starting. Mpaka saidi, asanteni sana. Mungu wabariki kwa waimbaji wale wamekuwa mpaka saidi, na wale pia wameenda, Mungu wabariki sana. Tunatoka, muende salama, Mungu aende nanyi. Na kama wewe ni mwimbaji uko na launch yako, utuambie ukuje tukupatie support. Oh. Yes.